Kaimu Rais wa Chama cha Walimu Tanzania CWT Mwalimu Dina Mathamani anawakaribisha wajumbe wote wa mkutano mkuu wa nusu muhula wa Chama cha Walimu Tanzania CWT utakaofanyika Disemba 15 na 16 mwaka huu 2022 kuanzia saa 1:30 asubuhi katika ukumbi wa mkutano wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Mgeni rasmi katika mkutano huo anatarajiwa kuwa makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Izuri Mpango. Lakini pia mkutano huo utarushwa mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari nchini pamoja na mitandao ya kijamii ikiwemo CWT Online TV. Unaambiwa hii si ya kukosa. Wajumbe wote mnakaribishwa. Mshikamano daima na ndio ukombozi wetu.